إلا رسول الله، إلا حبيب الله، إلا النبي محمد. إلا رسول الله، إلا حبيب الله، إلا النبي محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله، البشير النذير والسراج المنير، الطهر الطاهر العلم الظاهر، المنصور المؤيد، المصطفى الأمجد، حبيب إله العالمين، أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، سيما بقية الله في الأرضين، محمد ابن الحسن صلوات الله وسلامه عليه. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا، برحمتك يا أرحم الراحمين. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد: وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العلي العظيم. ndugu zangu katika bahthi yetu na darasa yetu ya leo tutasimama katika wasia wa baba kwenye unwani ya darasa inayosema maratibu sabri wa anwa'i, daraja za subra au aina za subra. Subra ambayo tumeizungumza katika darasa letu lililopita, tukasema kwamba kisomi subra maana yake ni ihtimalul makari min ghairi jaza, ihtimalul makari min ghairi jaza, kuvumilia mambo mabaya, kuvumilia mambo ya kutisha pasi na kubabaika. Hii ni taarif ya subra, au unaweza ukasema kwamba subra huwa qasru nafs am muqtadayat ash-shar'i wal 'aql awamiran wa nawahiyan, kuivunja nafsi, kuishusha nafsi iende chini ya muongozo wa sheria na akili. Baada ya kuizungumza subra hivyo, tukajaribu kuiangalia subra ndani ya Qur'an, alafu na subra ndani ya sunna, riwayat, hadithi zilizopokewa kutoka kwa bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad. Katika daraja la subira au daraja za subra,
Al-Allama al-Mamaqani rahimahullah amemuhusia mwanawe, akamwambia kwamba mwanangu subiri. Alafu daraja ya subra akajaribu kuigawanya madaraja yake. Insha Allah Mwenyezi Mungu akitupa taufiki tutayasherehesha kwa kirefu yote, lakini napenda kwanza ni yataje miyatambue. Daraja la kwanza la subra huwa rukunu ila ma yuwafiku lhawa. Daraja la kwanza la subra ni kusubiri kwenye yale mambo ambayo yanakubaliana na mapenzi ya mtu. Hilo ni daraja la kwanza la subra. Daraja la kwanza la subra ni subra kwenye yale mambo ambayo yanakubaliana na matakwa ya nafsi yako. Hilo ni kundi la kwanza. Gurupu la pili la subra ni asabru ala ta'a, ni kusubiri katika ta'a, ni kusubiri katika kumtii Mungu. Daraja la tatu la subra, asabru an irtikabil maasi, ni kuvumilia kuyaacha maasi. Daraja la nne la subra, ma laysa hujumuhu tahta ikhtiyare, ni kusubiri kwenye yale mambo ambayo hayako chini ya maamuzi ya mwanadamu. Kuna mambo yanapokutokea wewe hayako chini ya maamuzi yako, hayako chini ya matakwa yako, mambo yale vile vile ni lazima wewe usubiri. Daraja la tano la subra ni ma la yadkhulu tahta al-ikhtiyar awwaluhu wala akhiruhu. Daraja la tano ni yale mambo ambayo hayaingii chini ya matakwa ya mtu kuanzia mwanzo wake mpaka mwisho wake. Yako baadhi ya mambo hayako chini ya madaraka yako, hayako chini ya mamlaka yako, hayako chini ya madaraka yako wala hayako chini ya mamlaka yako. Mambo yale ndugu zangu kuanzia mwanzo wake mpaka mwisho wake hayako chini ya madaraka yako, mambo hayo yanahitaji subira vile vile, kama vile msiba. Sasa hebu tuanze na daraja la kwanza. Daraja la kwanza la subra tumesema huwa rukunu ila ma yuwafiqu al-hawa min as-sihha was-salama wal-mal wal-jah kithratu al-ashira wattisa'i al-asbab wasa'iri maladhi ad-dunya wama ahwaj al-'abdu ila as-sabr 'an hadhihi al-umur wa dhabt nafsihi 'an ar-rukuni ilayha wal-inhimaki fiha al-mu'addi ila at-tughyan. Ndugu zangu wapenzi, daraja la kwanza la subra ni mtu kusubiri kwenye yale mambo ambayo nafsi yake inapenda. Wanadamu wote wanapenda kuwa wazima. Nani anachukia siha? Nani anachukia kuwa mzima? Wote tunapenda kuwa wazima. Kama sote tunapenda kuwa wazima, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda kuionyesha subra yetu katika hilo, ni lazima vile vile jambo hilo linahitajia subra.
Kwa nini subira kivipi? Linahitajia subira kwa maana kwamba uko uwezekano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakupa siha, akakupa uzima, akakupa nguvu. Nguvu hizo utakapozitumia kwenye lile ambalo Mungu halipendi, tayari umekusha utumia uzima Mwenyezi Mungu aliyokupa kinyume na maelekezo yake. Kwa hivyo hukuonyesha subira wewe katika uzima wako. Leo wewe ni mzima. Katika uzima wako huu unapoutumia vizuri, ukautumia uzima wako kwenye kumwabudu Mungu wako, ukautumia uzima wako kwenye kutengeneza mahusiano mazuri na jamii unayoishi nayo. Kama unaishi na wanafunzi wenzako, basi ukawa wewe ni nambari 1 katika mahusiano mazuri na wenzako. Kama wewe ni mfanyakazi, ukawa ni mtu unayepigiwa mfano katika ofisi kwa mahusiano yako mazuri na wenzako. Lakini je, kama wewe ni mgonjwa unaweza kufika ofisini? Huwezi kufika ofisini. Kama wewe ni mgonjwa unaweza kukaa darasani? Huwezi kukaa darasani. Kwa hivyo al-allama al-mamaqani rahimahullah anamuhusia mwanawe na anatuhusia sisi kwamba uzima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokupa, uzima huo utumie vizuri. Uzima huo utumie vizuri. Usiutumie kwenye lile ambalo Mwenyezi Mungu halipendi. Naam. Itakapokuwa katika riwayat kutoka kwa al-Imam as-Sadiq Ja'far bin Muhammad sallallahu wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad. Anasema idha kana yawmul qiyama, itakapokuwa siku ya kiyama, yaqumu unuqun min an-nas, zitasimama shingo za watu, watu watanyanyua shingo zao siku ya kiyama. Fayaatuna baba al-janna, watakuja mpaka kwenye mlango wa pepo. Siku ya kiyama watu wote wamekusanywa mbele za Mungu mmoja, watu watanyanyua shingo zao. Fayaatuna baba al-janna, watafika mpaka kwenye mlango wa pepo. Watakapofika kwenye mlango wa pepo, fayadribuna, wataugonga mlango wa pepo, wanaodisha. Lakini kabla ya kufunguliwa mlango wa pepo wataulizwa, fayuqalu lahum man antum, nyinyi ni akina nani mliokuja mnagonga mlango wa pepo? Fayaqulun, watasema, nahnu ahlu sabr, sisi ni watu wa kusubiri. Sisi ni wale watu ambao tulipewa uzima, viwiliwili vyetu vilikuwa ni vizima, tukasubiri, kwa maana hatukuvitumia kwenye mambo mabaya. Sisi ni wale ambao tulipewa salama, tulikuwa wazima, tulikuwa na peace, tulikuwa na amani. Amani ile tukaitumia vizuri. Amani ni moja katika neema zinazohitajia subira, zinazohitajia uvumilivu. Ukitaka kutambua kwamba subira, kwamba usalama ni neema, nenda utembee katika nchi ambazo hazina usalama. Ukitaka kutambua kwamba salama hivi tunavyoishi ni neema, nenda katika jamii ambayo Mungu ameipa mtihani wa vita. Kila unapoamka unajua kwamba anytime unaweza kufa, na hakuna kitu kibaya kama vile kutambua kwamba wakati wote ninaweza kufa.
unaweza ukakonda, unauliza sababu nini, sababu haijulikani. Leo ndugu zetu Waislamu wa Palestine, nenda kaangalie maisha yao. Kila siku jarafatul israiliya tudammiru buyutahum wa masakinahum. Nenda kawaangalia wa Palestina wanavyoishi leo. Kila kukicha trekta la Israeli linatoka kuvunja nyumba zao. Kila kukicha. Kwa hoja eti wamejenga katika sehemu ambazo haziruhusiwi kujenga, na wamejenga katika nchi yao. Leo Mfalestini anapotembea, anytime anaweza kuuawa kwa bomu, kwa risasi, kwa kisu kutoka kwa walowezi wa Israeli. Haya ndiyo maisha wanayoishi. Sasa hutohisi ya kwamba wewe una neema ya amani na subira mpaka ukose vitu hivi, ukose amani. Na subira na amani inataka utulivu, inataka subira. Amani inataka tusubiri. Kusubiri kwa amani ni vipi? Kusubiri kwa amani ni sisi tunapojiona kwamba tunaishi katika amani, tunaishi katika utulivu, na tukagundua ya kwamba kuna haki zetu ambazo tunadhulumiwa hatunazo. Hairuhusiwi sisi kuiondoa hii amani. Kinachoruhusiwa ni kutafuta mbinu za kudai haki yetu kiasi amani bado ibakie katika jamii. Nadhania nitakuwa naeleweka vizuri. Tunapokuwa katika jamii yenye amani na utulivu, tukahisi kwamba mimi jamii hii inanidhulumu, hainipi haki zangu, kinachotakikana si kuivunja amani. Kinachotakikana ni kutafuta mbinu za kuweza kudai haki yangu na kurudisha haki yangu, si kuvunja amani niliyokuwa nayo. Walaqad kuntum tamannawna al-maut min qabli an talqaw faqad ra'aytumuhu wa antum tanzurun. Masahaba walikuwa wanatamani kifo na kupata shahada na kufa kifo cha ushujaa mbele za bendera ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mauti yakawajia, wakenda vitani. Walipokwenda vitani, makafiri wakawa na nguvu kuliko wao. Walichofanya lifanyaji, walikimbia siku ya Hunaini. Pamoja na kwamba walikuwa ni wengi, lakini walishindwa mwanzo wa vita. Nyinyi mauti silikuwa mnayataka? Si ndio kuwa mnataka nyinyi mpate shahada? Sasa mauti haya hakuna mtu yuko tayari. Tunaporudi katika tarikh, tunaposoma wana wa Israeli, tunakuja kipindi cha Nabiyullah Daud ala nabiyina wa immatina afdalus salati wassalam. Allahumma salli ala Muhammad. Walitamani wana wa Israeli kwenda kupigana na adui yao. Mtume wa Mungu Daud hakuwa tayari, maana aliwaona nyoyo zao bado hazijitengenezeka. Hawako tayari kufa hawa. Hawako tayari kuivunja amani waliokuwa nayo. Lakini wakaendelea hivyo na hivyo. Mwisho wa yote, Daud akawachagulia kiongozi wa vita wa kwenda naye kwenye mapambano. Akamchagua Talut. Alipomchagua Talut, wakamwambia, vipi umchague Talut? Angalia vipi jamii inavyokuwa na neema ya salama na peace. Inapokuwa na neema ya salama, neema ambayo inataka subira, lakini jamii ikashindwa kuvumilia. Akachaguliwa Talut kuwa ndiyo msimamizi wa vita na mapambano. Wakasemaje? Anna yakunu lahu almulk wa nahnu ahaqqu bilmulk min.
Vipi Twaluti awe mfalme? Kwanza ni mtu maskini, hana pesa kama sisi. Wanahnu ahaku bilmulki min walam yuta saatan min almal, halafu hana uwezo wa fedha. Mwisho wa yote wakatoka wachache, lakini Mungu akatetea Daudi, akatetea kwamba huyu ndio anastahiki. Mungu amempa ilmu na hikma na amempa nguvu za mwili, akatoka na wana wa Israeli. Alipotoka akawapa mitihani, wakawa wamezidi wanaishi kwenye kiu kiu, wakapita katika mto. Inna Allaha mubtalikum binahar, Mungu anawapeni mtihani hapa, Mungu anataka msinywe katika mto huu. Kama hakuna budi mtu anywe, basi achote kidogo tu kwenye mkono. Na wewe unaona Sheikh maji yale pale. Fasharibu minhu, wakanywa isipokuwa kidogo. Angalia amani. Amani ni moja kati ya neema za Mungu. Neema hizo zinataka subira. Subira nini maana yake? Ni kuto kufanya mambo ambayo yatafanya amani ile ikosekane. Vile vile mali. Mali inataka subira. Mwenyezi Mungu anapokupa mali, amekukabidhi majukumu. Wa fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum. Mali uliyokuwa nayo Mungu aliyokupa, kuna haki maalumu ndani ya mali hiyo, kwa wanaoomba na wale ambao hawaombi. Wako watu wana shida Sheikh, lakini anasikia aibu kuomba. Wewe kama tajiri lazima uangalie wale kwamba wanahitaji msaada, uwasaidie. Mali Mwenyezi Mungu aliyokupa, wewe uwe ndio unaye control mali, sio mali control wewe. Asiha wasalama walmal waljah, hayo yote yanahitaji subra. Idha kana yawm alqiyama, itakapokuwa siku ya kiyama. Yaqumu unuqun minan nas, shingo za watu zitasimama. Fayatuna baba aljanna, watakuja mpaka kwenye mlango wa pepo. Fayadribuna, wataugonga mlango. Fayuqalu lahum, wataambiwa. Man antum, nyinyi ni akina nani? Watasema nahnu ahlu sabr, sisi ni watu wa subira. La ilaha illa Allah. Wamekuja wanagonga mlango. Sisi ni watu wa subira. Sisi ni watu tuliopewa uzima tukasubiri. Ni watu tuliopewa salama, amani, tukasubiri. Ni watu tuliopewa almal, mali, tukasubiri. Ni watu tuliopewa jaha, cheo, ni kiongozi katika jamii. Ndiyo mwenyekiti, ndiyo raisi, ndiyo mudir, ndiyo mushrif. Nikavumilia katika cheo nilichopewa. Kithratul ashira, nilikuwa na watoto wengi, nilikuwa na familia kubwa, nikavumilia. Na starehe za dunia Mungu alizonipa. Tabaan starehe nilizozitaja ndugu zangu, zinataka nafsi uilee, uishinde. Subira ya hali ya juu ili kuweza kudhibiti vitu hivi. Wangapi Mungu amewapa nguvu, amewapa uzima, akinyanyua mkono akimpiga mtu anaanguka chini anakufa. Wangapi Mungu amewapa neema hizo na wamezitumia vibaya? Wangapi Mungu amewapa uwezo wa kupambana, lakini nguvu zao wamekwenda kuzitumia kwenye ujambazi? Mungu amekupa nguvu, masha Allah, nguvu zile ukazifanyia mazoezi, self defense, ukenda ukawa mwana karate mzuri,
ukachukua black belt, ikawa wewe unaposimama watu 12 hawezi kupambana na wewe. Neema Mungu amekupa, siha, mazoezi mazuri, unafunga kitambara katika uso, mtu anakuja na kisu hawezi kufika kwenye mwili wako. Mazoezi mazuri. Lakini je, uwezo huu umekwenda kuutumia wapi? Kunyang'anya watu la ilaha illa Allah. Umekuwa ni jambazi mkubwa, jambazi sugu, la ilaha illa Allah. Umekuwa ni kibaka mkubwa. Umekuwa ni mtu unayevunja nyumba za watu kwa sababu ya nguvu zako. Bwana, una nguvu bwana. Unachukua wake za watu, Sheikh. Nani atakusema bwana? Yote haya yanataka subra. Ibada kubwa, fedha inataka subra. Mtu anayeweza kula anachokitaka, kununua anachokitaka, kusafiri anapokwenda. Cheo, wewe ni mfalme bwana, ukinyanyua simu fulani naomba uje ofisini, anakuja. Nimewahi kuwazungumzia kisa cha subra kama hivi. Bwana mmoja amesafiri, amemwacha mke wake. Hali ya uwezo ni dhaifu. Mke wake anakwenda kuomba msaada kwa mtu. Bwana yule anamwambia, niko tayari kukusaidia, lakini kwa sharti nifanye kitendo kibaya cha zinaa, na'udhu billahi minazina. Mwanamke yule kwa sababu ya shida anakubali. Lakini mwanamke yule walipokaa kufanya tendo lile chafu na baya, akamkumbusha, akamwambia, ittaqillah, muogope Mungu, wewe si halali kwangu. Bwana yule alipoambiwa neno ittaqillah, akamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipomkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamsaidia mwanamke na tendo lile akaliacha kulifanya. Walipokuwa wamesafiri, ukaingia usiku, wakaingia ndani ya pango. Walipoingia kwenye pango, pango likaziba mlango wa kuingilia. Lilipoziba, ikabidi hakuna mahali pa kutokea. Wakasema kila mtu atawasali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jambo alilolifanya kwa ajili ya Allah. Bwana yule akatawasali, akamwambia, Mungu, siku kadhaa nilifanya jambo kadhaa, nilikuwa na nia kadhaa, lakini kwa sababu yako wewe Mungu nikakumbuka, nikaacha kitendo kibaya kukifanya. Pango lile, jiwe lile likanyanyuka kidogo, likaacha upeo. Na hivyo hivyo wakatawasali wote mpaka mlango wa pango ukafunguka, wakatoka salama salimini. Ndugu zangu, cheo, mali, uzima, vitu hivi vinahitajia subra, kuvikontroli kwenye yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyapenda. Haya, watasema tunalili na riwaya, nahnu ahlu sabr, sisi ni watu wa subra. Fayuqalu lahum, wataulizwa, ala madha sabartum, je, mmesubiri katika jambo gani? Fayaqulun, watasema, kunna nasbiru ala ta'ati Allah, tulikuwa tunasubiri kwenye kumtii Mungu. Wanasbiru amma asillah, tulikuwa vile vile tunasubiri kuto kumuasi Mungu. Fayakulu Allahu Ta'ala sadaku, Mungu atasema, wamezungumza kweli watu hao. Adkhiluhumul janna, watieni peponi. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani tukufu, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika hapana vingine. Mwenyezi Mungu anawapa wenye kusubira, wenye kusubiri malipo yao pasi na hisabu yoyote. Mwenyezi Mungu anawapa wenye kusubiri malipo yao pasi na hisabu yoyote. Ndugu zangu, hiyo ni subra, watu wenye kusubiri. Mwenyezi Mungu anasema tena ndani ya Qur'ani tukufu, innal insana layatgha arraahu istaghna,
سورة العلق آية 6 و 7. إن الإنسان لا يطغى. Hakika mwanadamu ni mwenye kupetuka mpaka. Mwanadamu ana tabia ya kujilimbikizia mali. Mwanadamu ana tabia ya kupenda cheo. Na ndio maana tukasoma katika baadhi ya darasa ya kwamba kila mwanadamu ana tabia ya ufirauna ndani yake. Na ndio maana ukimwambia mtu bwana letee maji ya kunywa anakasirika. Ana kaufirauna huko ndani. Hapendi, yani kwa nini yeye bwana ni mkubwa? Unaona? Sasa haka kila mtu anako. Firauna yeye alipata nafasi. Firauna alipata nafasi ya kudhihirisha ule ufiraunia wake, akafikia mahala akasema ana rabbukumul a'la. Mimi ni Mungu mkuu. Lakini ni kwamba lau mwanadamu akiachwa peke yake, basi yeye atafikia mahala hapo hapo Firauna. Innal insana layatgha arraahu. Kwa vile kujiona ana uwezo, I have money, ninao uwezo, I'm businessman. Angalia lugha za kidunia hizo, lugha za kafiri, I'm businessman. Ukiwa businessman kuna nini? I'm rich, tajiri. Sheikh, tajiri unamiliki nini? Unamiliki kitu gani? Moja katika watu wazuri kabisa Mungu aliowapa umbile zuri, yuko bwana mmoja huyu amesoma dini vizuri, dunia anaitambua vizuri, ana uwezo wa kuishi. Mungu amemuumba si mrefu sana wala si mfupi sana, umbo la katikati, si mwembamba sana wala si mnene sana. Unapokuwa sio mrefu sana ni mtu wa kati, alafu sio mnene sana ni kwamba maumbile yako yanapendeza. Ana uso mzuri, anatembea vizuri, mwana harakati mzuri, anapendwa, jina kubwa, sipendi litaje jina lake. Bwana huyu ameonekana mzima, ana nguvu zake, ametembea kwa wenzake. Inafika saa 5 za usiku na bwana huyo ana wake watatu. Ametoka mmoja katika wake zake, amekwenda mahali pingine kwa mke wake mkubwa. Inafika saa 5 amekaa kwa mke wake mkubwa, akaanza kukohoa tu. Amekohoa, kukohoa kukazidi, akapatwa na kwiki, kwanza kumpiga, anakohoa ana kwiki. Saa 5:30 inafika 6:30 Azraili anashuka na kamata roho yake. Ana nguvu, si mrefu sana, si mnene sana, maumbile mazuri, nguvu za mwili, anatembea vizuri, akitembea unampenda. Uso mzuri, wasimun, kwa lugha ya Kiarabu, handsome. Anapendeza. Anavaa vizuri. 5:30, 6:30 kwa kukohoa, Azraili anakamata roho. We unamiliki, you are businessman. You are rich. Wewe ni tajiri. Una tajiri gani Sheikh? Wewe una lipi lako Sheikh? Kullu ma indana liman? Lillah. Kullu ma indana, yote tuliyokuwa nayo ya Mungu. Bali hata wewe mwenyewe ni wa nani? Ni wa Mungu Sheikh. La haula laka wala quwwata laka illa billah. Subira ndugu zangu. Subira. Haya.
Fungu la pili la subra, tumesema ni aswabru ala taa, ni kusubiri katika kumtii Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, kumtii Mwenyezi Mungu kunataka subira vile vile. Al-Imamu Sadiq, Jaafar bin Muhammad, Sadiq al-Qawl, Al-Barr al-Amin, salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli wa sallim. Isbiru ala ta'ati Allah. Enyi wanadamu, enyi ndugu zangu, enyi waislamu wenzangu, enyi wa Tanzania, isbiru ala ta'ati Allah. Vumilieni kwenye kumtii Allah. Fa inna madunya sa'a. La ilaha illa Allah. Subirini kwenye kumtii Mungu. Hii dunia unayoiona ni lisahili limoja. Fama mada falasta tajid lahu sururan wala huzna. La ilaha illa Allah. Dunia ni lisali moja. Lisali moja lililopita. Asubuhi iliyokupitia leo huna furaha nayo wala huna huzuni nayo. Asubuhi umeamka leo hii, umeamka umekunywa chai au umekosa chai, ndio imeshakwisha. Unaweza kuihuzunikia siku ile? Haina maana yoyote. Unaweza kuifurahikia asubuhi ya leo? Haina maana yoyote, ndio imekushakwisha. Madha madha wantaha. Wama lam yaati falasta taarifuhu. Lisaa lingine lijalo, siku nyingine ijayo, hauitambui vizuri. Nani anatambua baada ya lisaa moja kuanzia sasa? Unajua yatakayo kukumba baada ya lisaa moja? Maybe baada ya lisaa moja tukenda kwa kuzika. Maybe, inawezekana kabisa. Inawezekana baada ya lisaa moja ni kichaa. Inawezekana. Mungu awaepushie mbali maradhi ya hatari na ya ajabu yanayoikumba jamii kipindi hiki. Dhahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas. Watu wameacha vyakula vya kiasili, vyakula Mungu alivyotupa ambavyo ndani yake vina tiba. Leo Mungu ametuletea maradhi ambayo aslani lau kama babu zetu watafufuliwa waambiwe maradhi hayo wanaweza kutana, wanaweza kufa hapo hapo. Kipindi kama hiki wewe ambacho maradhi ya ajabu, leo ni kitu cha kawaida watu kuparalyze, ni kitu cha kawaida. Mmeona dunia gani ndugu zangu? Mtoto wa miaka 15 ana ugonjwa wa sukari. Mmeona wapi mtu anazaliwa ana ugonjwa wa moyo? Mmeona wapi mtu amezaliwa ana sakta kalbia, sadma dimaghia? Na mingine mingine mingi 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 ya ajabu. Yote hayo ni bima kasabat aidin nas. Vyakula mnavyokula, vinywaji mnavyokunywa, maji mna, kila kitu mmekiharibu, mmeweka makemikali ambayo kazi yake ni kuwaathiri na kuwaueni. Maji unayokunywa unastarehe unasema ni ma'u siha, mnayaita siha. Mineral water, ma'u siha mnakunywa. Wapi siha, wapi? Hayana hata nukta moja ya maadani. Wazee wote walikuwa nakunywa maji ya kisimani. Kumbi kumbi wale na mijusi mijusi iko ndani ya kisima, wazee wanaondoa, anachota maji anakunywa. Angalia siha yake ilivyokuwa nzuri. Anapendeza. Leo mmechukua maji mkayatia kwenye vyombo vyenye makemiko. Mnamalizwa pasi na kujitambua. Leo ni Mwafrika nani? Soma baba zetu, kuanzia baba zetu.
ulimsikia muafrika akiwa na mushkeli wa nguvu za mwili wake, ni kitu ilikuwa la wujuda la. Lakini kwa sababu bima kasabat aidin nas, Mungu ameweleteeni mabalaa, min alkhawf waljuu wa naqs min alamwal walanfus, na kifo kufa. Leo kufa kijana ni kitu cha kawaida. Miaka ya juzi juzi tu ya 70 na 80 ilikuwa anapokufa kijana kijijini hamlali. Hamlali. Leo kufa kijana ni kitu cha kawaida. Wala anfusi wa thamarat. Wabashiri sabirin. Kwa hivyo ndugu zangu, ma lam yaati falasta taarifu. Saa ijayo hauitambui. Hauitambui. Fasbir ala tilka saa. La ilaha illa Allah. Naomba uweke kwenye kichwa chako maneno haya. Fasbir ala tilka saa. Vumilia. Fanya subra juu ya saa hiyo. Saa ambayo uko nayo hivi sasa ndugu zangu, saa hii ifanyie subra kwenye kumtii Mungu wako. Time hii ulionayo ndio nafasi ya kuandika wasia wako. Ndivyo sivyo? Kama hujaandika wasia wako, ondoka kaandike wasia wako, kwa sababu wakati wowote Azraili anaweza kuja akachukua roho yako. Yule amekooa 5:30 6 anaondoka 6:30 safari. Utaanza kujuta shekhe, ya hasrata, kwa nini sikuandika wasia? Ndio unakwenda, ndio safari shekhe. Na jamaa hakupi hata dakika moja. Fasbiru ala taa. Fasbir ala tilka saa. Fakaannaka kad ightabatta. Vumilia ili saa ulilonalo lionee wivu. Hili ni saa moja nilokuwa nalo. Mtii Mungu usimkosee. Kama unamtaja Mungu mtaje. Kama kuna mtu ulimkosea, nenda kamuombe radhi. Lisaa hili hili. Ndugu zangu, subra ni ibada kubwa na daraja zake. Muda hautupi. Hautupi nafasi wa kuyazungumzia yote, lakini nadhania mpaka hapa tutakuwa tumepata faida ya kutosha katika jambo la madaraja ya kusubiri. Na hususan nasema kwamba jambo, mambo ambayo unayapenda Mungu amekupa, kumtii Mungu, kumuasi Mungu, sehemu hizo zote zinahitajia subra na uvumilivu wa hali ya juu. Usije ukawa katika wale ambao mpaka ndio kifo kinafika unaanza kukumbuka, nadaiwa sijaandika wasia. La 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 la. Isbiru ala ta'ati Allah fa innama ad-dunya sa'a fama madha falasta tajid lahu sururan wala huzna wama lam ya'ti falasta ta'rifu fasbir ala tilka as-sa'a faka'annaka kad ikhtabat. Rabbana تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.